hiyo ni biashara ya wanafanya kwa jasho ya wananchi. Yani gharama ya maisha haitarudi chini, watatumia mabilioni ya shilingi kuleta bidhaa kutoka nje, lakini bei itakwenda juu zaidi. Tumeona vizuri hapo. Sasa KNTC ilifufuliwa tu kwa sababu ya kutengeneza biashara na yao watu ambao kwa serikali. Pili, wamesema sasa wanataka kununua matingatinga kutoka ngambo. Hizo tingatinga vile vile zinaletwa kwa njia ya magendo ambayo wanatumia kutengeneza pesa kutoka kwa wananchi. Hiyo ni sababu nyingine ambayo tunasema serikali hii mpaka iende nyumbani. Tumeona vizuri. Sasa sikia vizuri, tega masikio. Sasa juzi sisi kama wanazimio tulitoa ilani kwa serikali, tukawaambia kwamba tunataka bei ya maisha irudi chini, bei ya chakula irudi chini, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule. Hayo yote tulisema tunataka irudi chini, sawa. Pili tukasema tunataka ile mambo ya uchaguzi, tukasema tunataka ile nyungu pale ambaye matokeo yaliingia saba ifunguliwe, sawa. Tatu tukamwambia yeye tunataka tume ya uchaguzi isiteuliwe na bwana Ruto peke yake. Ruto yani Kenya Kwanza wakae pamoja na Azimio ndio wateue wale wanachama, sawa. Vitu vitatu. Sikuna vingine ambayo tungesema mambo hii ya ufisadi na kadhalika, lakini tuliweka vitu vitatu. Na tukamwambia wiki mbili ifanyike. Hiyo wiki mbili ilikwisha Jumatano usiku wa manane. Sawa. Tukasema sasa saa imekwisha. Saa imekwisha sasa. Tuko katika kipindi cha pili sasa. Tumeelewana vizuri? Tulisema kwa sababu wewe umekataa kuzukia onyo yetu, tunaendelea sasa katika kiwango ya pili. Musikie vizuri. Sheria ya Kenya, katiba ya Kenya inasema ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Kwa kimombo, the sovereignty in the Republic of Kenya lies with the people of Kenya. The people of Kenya can use that sovereignty directly or donate it to their elected representatives. Nelewana? Yani wa Kenya ndio wako na mamlaka katika Jamhuri ya Kenya. Wanaweza kutumia hiyo nguvu na mamlaka wao wenyewe, au wanaweza kutumia viongozi ambao wamechagua, sawa. Lakini kwa sababu tumepata kwamba viongozi wengine wanapigwa mnada, wanaletwa kupewa kule ikulu, kule ikulu tunakwenda kukunywa chai na kula ugali huko, tumesema tutaenda kwa wananchi moja kwa moja. Mnakubaliana? Mnakubaliana sisi? Wanakisasa wale ninajua wanapiga mnada. Ndiyo sababu tumekuja kwenu nyinyi wananchi sasa. Tumesema tena ya kwamba katiba hiyo inasema katika kifunguo ya 37. Tasema inasema wananchi wa Kenya have the right to demonstrate, to protest, to picket, to strike, and to present a memorandum and petitions. Sasa yani wa Kenya wana haki ya kugoma, wana haki ya kupeleka kumbukumbu, wana haki ya kufanya maandamano,
na kukaa pamoja. Sawa sawa? Tumesema sasa hii kipindi ya pili, awamu ya pili sasa. Yale inaanza sasa. Wa Kenya utafanya maandamano. Nataka hapa Mombasa maandamano ifanyike. Mtafanya. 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 Kila mahali na maandamano ya amani. Kama sisi hatutaki kuharibu mali ya mtu yote. Tunafanya maandamano, tunapeleka kumbukumbu katika ofisi ya County Commissioner.